Haya jamani, karibu Combine Kenya. Leo tuna mambo mapya leo Combine Kenya. Leo tuna jambo letu. Leo tuko na Dell U2722D monitor QHD. Unaona mambo yetu hayo, 27 inch 60Hz refresh rate. Kitu kimetulia hichi. Kitu kinakwenda juu, unazungusha, yani you can rotate pande zote 360. Ina rotate 360, mauno yote hiyo inapiga. Iko na HDMI, two display ports, two type C ports, three USB ports. It's flat panel display. It's silver in color kama unavyoiona hivyo. Kwa bidhaa hii na bidhaa nyingine nyingi unazozitaka na usizozifikiria, zote zipo Combine Kenya. Tafadhali pitia tovuti zetu www.combinekenya.co.ke, ujipatie bidhaa zako kwa bei rahisi kabisa. Karibu.